Moja ya majukumu yenu ni kukuza pengine na kusimamia michezo ya kuigiza ile sio? Filamu pamoja na michezo. Filamu na michezo. Nataka tuanze kwenye michezo ya kuigiza. Iko wapi michezo ya kuigiza? Hamna siku hizi. Tuione kabisa. Dokta. Tunafeli wapi? Manake michezo ya kuigiza ndio inajenga wasanii wanaoingia kwenye filamu. Yes, kabisa. Michezo ya kuigiza ipo. Sema kasi ya filamu imeizidi michezo ya kuigiza na ndio maana sasa hivi kama imefunikwa. Lakini si kwamba haipo, michezo ya kuigiza ipo. Na katika kuligundua hilo kwamba kasi ya filamu ime overtake michezo ya kuigiza, kuna program maalum ambayo tunaendesha na mmoja wa maafisa wangu pale alimakata, nimempa jukumu hilo mahususi kuhakikisha kwamba anarudisha ile kasi ya michezo ya kuigiza. Na kuna baadhi ya vikundi ambavyo ameanza navyo kwamba hivi anakwenda navyo sambamba, wanaandaa michezo ya kuigiza, wana perform, na serikali tunakuwa tuko nyuma yao kuhakikisha kwamba tunawapele support ambayo wanataka. Tumeshafanya hivyo mara kadhaa, lakini pia tumeshaombea baadhi ya vikundi nafasi za kufanya haya maonyesho kupitia tamasha la kimataifa la utamaduni Bagamoyo na kwingineko, hata kupitia ukumba makumbusho yetu ya taifa hapa. Mara kadhaa michezo imeshafanyika pale ambapo ni ya kuigiza. Sasa kitu ambacho kimeshakuwa overtaken kukiamsha inahitaji nguvu ambayo ni ya ziada. Ndio maana na kasi ya filamu duniani, si Tanzania tu, duniani inakwenda kwa kasi sana. Sasa audience imehamia kwenye filamu. Ndio maana inakuwa kama kuku kwenye michezo kuonekana sana. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ambayo ni ya ziada kuhakikisha kwamba huko nako tunafahamisha na panakuwa panaonekana. Dr. Kasi ya filamu tukichukulia kwa mfano Marekani, Hollywood. Hollywood inakwenda sambamba na Broadway ambayo unaweza kusema ndo kitalu kile cha kutoa waigizaji wakubwa. Ukienda West End pale England, sisi ndo swali langu linabaki pale pale, tunakuwa mawapi? Kwa nini tumepitwa na filamu wakati zinatakiwa pengine ziende sambamba? Na kwa kuongezea hapo, mmefanya juhudi nzuri kuwatafutia nafasi ya kuonesha uwezo wao kwenye majukwaa mbalimbali. Yes. Lakini huenda watu wengi hawapati nafasi kwenda kwenye hayo majukwaa. Tunatamani kuona michezo hii ikirudi kwenye runinga zetu. Wanasema mnara wa Babeli haukujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo ni taratibu, tumeweka mipango na tunaona namna gani ambayo tunasimamia kusudi sasa ifike pale tunapotaka kufikia. Kama nilivyosema, ambapo kwa kuanzia tayari tumeshakuwa tunaitambulisha, tunaitafutia nafasi katika majukwaa mbalimbali kusudi iweze kuonekana. Na tunawaalika pia wasanii wa filamu maarufu washiriki katika waje kuona ile michezo. Na mara zote wamekuwa wakija wana appreciate, wanasema wow, kwa sababu wengine wapo ambao wamepitia huko, wale ambao walipitia Kaole sana group na wengine, lakini ambao wameibuka sasa hivi wametumia vipaji vyao vya filamu vya kuigiza moja kwa moja kuingia kwenye filamu bila kupita kwenye michezo ya kuigiza, hawana ule ufahamu mpana tofauti na sisi ambao tumepitia katika ile taratibu wa kichuo, kwamba tulisoma, mimi nilisoma pale Bagamoyo Tasuba. Tulianza kuigiza jukwani, tunafahamu zile changamoto, tunafahamu ile quality, ile value ya ile michezo ya kuigiza. Sasa ni tofauti na wacheza filamu wengine wa sasa hivi ambao hawajapitia kule. Kwa hiyo tunapowaalika wakaenda kuiona, wana pressure, sema wow, hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana, tulikuwa hatukijui. Kwa hiyo niseme kwamba tunakwenda mdogo mdogo na tunatamani kwenda kwa kasi hiyo ambayo inahitajika, lakini sisi ni wanadamu, si malaika. Kwa hiyo Dokta, tulipitwa wapi? Kwa sababu hii bodi ya filamu inatakiwa kukaa na kudhibiti kuona filamu ngapi zinaingia ili isiue sanaa yetu. Tulipitwa wapi katika hii michezo ya kuigiza ikapitwa? Ikapitwa na hizi filamu ambazo mnaziruhusu nyinyi kuingia. Niseme tu kwamba ni ukuaji, ile kasi ya ukuaji wa filamu duniani, na hii ni global wala sio Tanzania. Lakini nyinyi mnaweza kudhibiti zinazoingia hapa na kusema kwamba mngoja hizi tupatie nafasi hizi na hizi zingie kwa kutoa kama dozi za hospitali? Tunaweza, lakini kuingia kwa filamu za nje siko ambako kuliua michezo ya kuigiza. Hata ukuaji wa kiwanda cha filamu hapa Tanzania peke yake tayari pia kilikuwa kinatosha kabisa kuovertake michezo ya kuigiza. Na nikirudi katika swali lako kwamba tunaweza kudhibiti, yes, tunaweza kudhibiti kama tukitaka, lakini tunaangalia. Unajua, hatusemi tu kwamba hii usilete. Kuna tumeweka taratibu ambazo automatically inatoa nafasi kwa filamu zetu kwenda kwa kasi kuliko zile za nje.
Kwanza sheria TCRA imetoa imeelekeza vyombo vya habari kwamba maudhui ya ndani ipewe nafasi kwa 60%, alafu ile ya nje ni 40%. Sasa maudhui ya nje ni pamoja na hizo filamu na kadhalika, hata hizo maudhui za ndani. Kwa ile automatically inafanya kwamba kuna udhibiti fulani. Lakini tukirudi kwenye sheria zetu za bodi ya filamu, maboresho ya sheria ambayo tumekuwa tunafanya mara kwa mara na kanuni, tumekuwa tunatoa mwanya zaidi katika filamu za Kitanzania. Kwa mfano, hapo nyuma tumekuwa tuna tozo ya kila mwaka kwamba filamu ya Kitanzania inapokuwa imehakikiwa na kupewa kibali, baada ya mwaka mmoja kile kibali kinakuwa kinakwisha, inabidi iletwe ihakikiwe tena pia kibali kingine, na kila inapoleshwa ni gharama. Kwa hiyo tukasema ile tuondoe, kishapata kibali kimoja inatosha. Kwa ile inatoa mwanya kwamba tunampunguzia mzigo yule producer wa Kitanzania. Lakini hata gharama ya kibali chenyewe, gharama ya kibali cha filamu ya Kitanzania iko chini sana, ni shilingi 50 kulinganisha na kwa mwaka hiyo. Hiyo ni kwa filamu, yani kishatengeneza au umemaliza. Lakini filamu ya nje kibali chake ni dola 1000 cha kawaida, lakini kile ambacho ni express ni dola 3000. Sasa dola 3000 unaongelea kwa exchange rate ya sasa karibia milioni 10. Kwa hiyo unaweza kulinganisha milioni 10 mtu wa nje na 50000 mtu wa Tanzania, inaona kwamba tunampa nafasi huyu Tanzania aweze kushindana. Yaani tunampunguzia ule mzigo ili kusudi naye aweze kushindana na wenzake wa nje. Hali ikoje lakini ya unapata wasiwasi unapotizama kwamba waigizaji wengi wanaingia sasa hivi mpaka kwenye uigizaji wa filamu na TV bila kupita katika mianya njia zile ambazo mmepita nyinyi? Sipati wasiwasi kwa sababu sanaa ina sura mbili. Kuna kipaji lakini pia kuna taaluma. Unakuwa umezaliwa na kipaji unacho. Hicho unakuwa umezaliwa nacho, unakuwa nacho. Unapewa taaluma ya kukiimarisha kile kipaji. Sasa ukiwa na vyote viwili unakuwa ni mzuri zaidi, una kipaji, una taaluma. Ukiwa na kimoja si mbaya kwa sababu unaweza kupata kingine mbele ya safari, especially kwa na kipaji. Sasa wadau wetu wengi wana vipaji vizuri sana, lakini wenye taaluma ya filamu si wengi sana. Sasa na sababu ziko nyingi kwa nini hawana taaluma ya filamu. Mfumo wa elimu ambao umewekwa katika hapa ambao tunawapa Tanzania hausapoti sana wadau wetu kupata, wadau wetu wengi kupata hiyo elimu, kwa sababu elimu ya filamu katika vyuo vyetu inafundishwa kuanzia ngazi ya higher learning institutions, kuanzia diploma, degree na kuendelea. Huku chini inafundishwa lakini si katika kiwango kile. Sasa ni wadau wangapi ambao wanafika chuo kikuu? Si wengi. Wengi akishagundua kwamba ana kipaji tangia akiwa labda form 4 form 6 ama hata darasa 7, anaona kwamba aende kwenye kipaji chake, anakwenda huko moja kwa moja na huko anaachana na kwa sasa mwisho wa siku anajikuta anaendelea katika kile kipaji chake lakini hapati nafasi ya kujifunza. Sasa baada ya kugundua hiyo changamoto tumefanya nini? Tumeanzisha programs mbalimbali za mafunzo ambazo hizi serikali tunatoa mafunzo ya muda mfupi mfupi. Na unapokuja kupata yale mafunzo au kuyaomba, hatukuulizi cheti kwamba umefika form gapi, umefika chuo kikuu, una degree, hatukuulizi. Mradi tunakujua kwamba wewe ni mwigizaji, wewe ni producer, wewe ni director, tunakufahamu na una kitambulisho ambacho kinakutambulisha. Zipo namna nyingi za kumfahamu hata au tunaona kazi zako, tayari wewe una qualify kupata yale mafunzo. Na mafunzo yako yana nyingi. Kuna mafunzo ambayo tunayatoa hapa Tanzania, lakini kuna mengine ambayo tunatafuta nafasi kuwapeleka nje kwa ajili ya haya mafunzo. Sasa ya hapa Tanzania tuna mafunzo pia ya aina tatu. Kuna mafunzo ambayo tunaita tailor-made trainings, kwa maana kwamba tunachukua kundi dogo la wasanii, tunaliweka mahala pengine kambini kwa wiki moja, wiki mbili, tunatafuta wataalamu wanaishi nao pale, wanafanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo wanawafundisha namna ya kuproduce filamu, na mwisho wa siku wanakuwa wamesha produce filamu. Na baadhi ya filamu kama hizo ambazo zimekuwa produced kupitia kwenye mafunzo haya zimekuwa nzuri na zimeweza kuingia hata katika tuzo mbalimbali na zimeweza hata kuwa nominated. Bahati mbaya hatujapata ambayo imeshinda, lakini angalau zimefika katika hatua ya nomination. Sasa hayo ni mafunzo ya tailor made. Lakini kuna aina nyingine ya mafunzo ambayo tunaifanya. Workshops ama acha workshop, seminars.
tunakuwa na kundi kubwa la watu ambao 200-500, tunawapa seminar dakika 45 au siku nzima, lakini inakuwa sio zaidi ya siku moja. Hiyo tunaita ni seminar. Kwa pale wanakuwa wanapata ABC. Sasa hapa tu mfano tumefanya mwaka juzi, tuli yule director wa filamu ya Tanzania The Royal Tour, John Feist, tulipata session, tulimwandalia session na wadau wetu kama 200, akaongea na akawapiga seminar. Sasa hiyo ni hatua nyingine ya mafunzo. Lakini pia tuna aina nyingine ya mafunzo ambayo hii nadhani ni rafiki zaidi, tunaita screening. Katika filamu ambazo tunaziona zinaonyeshwa kwenye TV kila mahala, tuna randomly tu tunachagua filamu moja kwa sababu hii tuichukue. Tunawaalika wale ambao wameandaa ile filamu, producer, director, aje na director wake, aje na scriptwriter, ile team nzima, ile crew, lakini pia pamoja na baadhi ya cast. Tunaitizama ile filamu pamoja nao, na mimi nakuwa na timu yangu ya wataalamu kwa sababu ni bodi ya filamu, kwa hiyo ina maafisa filamu ambao wamesomea filamu, lakini pia tunaalika pia wataalamu kutoka nje, si nje ya nchi lakini nje ya taasisi. Wanaitizama ile filamu. Nikisema kama tunaipiga kritiki nitakuwa nakosea, lakini tunaichambua kwamba mwanga umekaaje, engo ya kamera imekaaje, kwa nini shot hii kamera imepiga kutoka juu, imepiga bird eye au imepiga engo. Kwa tunaichambua na tunamwambia kwamba shot hii kwa maudhui ambayo ilikuwa inatakiwa, hii kamera haikutakiwa ipige upper angle, labda ilikuwa inatakiwa ipige kwa namna fulani au kwa. Sasa wale anajifunza, kwa hiyo production yake inayofuata anazingatia yale maelekezo na inakuwa ni nzuri zaidi. Na ushahidi ni kwamba siku zinavyozidi kwenda, filamu zetu zimekuwa zinaboreka mara kwa mara. Na kwa nini nasema zinaboreka? Tunashahidi kwamba zinaboreka. Zimekuwa zinashinda tuzo za nje, si za Tanzania peke yake, tuzo za nje mara kwa mara. Hata wasanii wetu siku zinavyozidi kwenda wamekuwa wanashinda tuzo za nje. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba wasanii wetu wanaimarika na filamu zetu zinazidi kuwa bora. Na moja ya kuzifanya ziwe bora ni haya mafunzo ambayo tunakuwa tunawapa, lakini pia na mambo mengine mbalimbali ambayo tumekuwa yanachangia kwa filamu hizo kuwa bora. Dokta, hayo mafunzo wanalipia? Hapana, haya ambayo ni ya serikali hawalipi. Inakuwa ni mzigo, ni gharama serikali na ni huduma kwa hao. Filamu zetu nasema zinatesa sana sasa mimi nataka kuuliza kuhusiana na hizi filamu ambazo zimetengenezwa kwa lugha ya Kiswahili alafu zinaekewa maandishi ya Kiingereza, subtitles wanazita. Yes. Zile mnakusika nazo. Yes. Kuna wakati mwingine unaona kabisa yale maandishi ya Kiingereza hayasemi hasa kinachozungumzwa kwenye filamu. Zinapitaje chini ya tujio leno? Ni changamoto kwa sababu ambaye ana hakiki ni mwanadamu. Kuna wakati mwingine kupitiwa na vitu kama hivyo. Lakini tumeshaanza maongezi na Bakita kwa sababu wenyewe ndio wataalamu wa lugha ili watusaidie katika ile eneo. Kile kinachoongewa na kilichoandikwa ni sahihi. Kwa sababu timu ya hawa maafisa filamu wao sio wataalamu wa lugha, wao ni wataalamu wa filamu. Lakini kuna mwingine, daktari, utakubaliana na mimi hata usipokuwa mtaalamu wa lugha unaona kabisa pale kuna tatizo. Kama lugha unayojua ni kweli. Na pia kama zile filamu zinazotafsiriwa na lufufu. Na pia daktari, ukipeleka Bakita, yes. Filamu ni lugha ya Kiswahili. Yes. Maandishi ya pale chini kwa maana ya subtitle ni ya Kiingereza. Bakita ni wataalamu wa Kiswahili. Lugha ya pale chini ni Kiingereza. Inakuwaje hapo? Wanakava Bakita ni wataalamu wa Kiswahili, lakini pia wanakava na lugha nyingine hata za Kichina. Kuna sections mbalimbali. Sitaisemea sana Bakita sababu ni taasisi nyingine, lakini najua kwamba wana uwezo huo na wana maeneo hayo kuisikiliza ile filamu na kuhakiki kile ambacho kimeongewa pale cha Kiingereza kama ni sahihi. Sasa hivi watengenezaji wenyewe tu wanaweka wanachokitaka na inapita kwenu. Inapita kwetu na si kwamba zote zinapita. Tunakuwa tunazirudisha zile ambazo tunabaini kwamba zina mapungufu tunazirudisha. Lakini kama nilivyosema kwamba si maafisa wangu ni maafisa filamu. Sasa lugha kidogo kitu kingine inakuwa changamoto. Inabidi wewe na wataalamu wa lugha sasa pale ofisini kwa sababu yes. Kwa sababu mimi kitu kinachoniuma ni kwamba unakuta filamu hiyo imekaa kwenye DSTV inaonekana Afrika nzima. Alafu inaonekana imetoka Tanzania. Alafu kile kitu kinachofanyika pale mimi huwa najisikia
Ghadhabu. Lakini pia wakati mwingine si zote zinapita kwetu. Zinazopita kwetu zote zote kwanza tunazipitia na tunajitahidi kupunguza ile makosa as much as we can. Lakini zipo pia ambazo zinaenda kinyemela, hazijapita kwetu na zinaonekana huko. Sasa tunapozibaini huwa tunawaita na huwa tunawapa adhabu. Kwanza tunawapa elimu, kuna hatua kadhaa kabla hatujampatia mtu adhabu. Kwa hiyo sitaki ni declare hapa moja kwa moja kwamba zote zimepita kwetu, hapana. Zinazopita kwetu zote tunazihakiki na tunahakisha kwamba tumepunguza. Tunaweza tusimalize makosa lakini tunapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini wapo ambao wanapitisha kinyemela hawazileti kwetu. Adhabu gani mnawapa? Ah, kwanza kuna adhabu ya papo kwa papo. Kabla ya adhabu niseme kwanza, kabla tuje kwenye adhabu, tunatoa mafunzo. Tunamuita, tunampa elimu, tunahakisha kwamba ameelewa. Lakini tunapoja kwenye adhabu pase, adhabu ya papo kwa papo ni faini ya shilingi milioni moja. Anapokaidi adhabu inapanda juu kidogo, inakuwa ni faini ya shilingi isiyozidi milioni 12. Anapokaidi tunampeleka mahakamani. Sasa mahakamani kule atakutana na faini ya shilingi milioni 25 au kifungo cha miezi 6 au vyote viwili. Kwa ndizo adhabu ambazo sasa hivi tumeziweka. Na video hizi za muziki pia zinapita kwenu? Kwa hapana, hizi ni BASATA. Tuli miaka michache iliyopita tulikubaliana chini ya waziri mwenye dhamana wa kipindi hicho kwamba masuala yote ya muziki hata kama ni video yabakie BASATA. Na inapohitajika basi wanakuja kuchukua mtaalamu kutoka bodi ya filamu ili aweze kuziangalia zile, kwa sababu ni video na tunasema kwamba ni visual. Lakini masuala ya video yote kwa sababu video nyingine zinakuwa zina uigizaji ndio. Zina filamu kabisa. Ni kweli. Ya, ni kweli tuliona hilo. Tukasema kwamba kwa sababu ni muziki ndio main pale. Video ni kama by the way. Tunasema kwamba basi hii yote ibakie BASATA. Hapo hapo mara moja nani? Umetaja vitu vingi ambavyo mnavifanya hapa ili kuifanikisha sanaa yetu ikawa nzuri. Mmoja wapo ya changamoto ambazo zinalalamikiwa sana sana na watengeneza filamu. Kwanza ni upatikanaji wa location. Pili ni kuweza kuvaa zile costumes za kuonyesha uhalisia, mfano polisi, wanajeshi, anamzungumzia daktari, nani. Kuna baadhi ya costume hasa za polisi ni ngumu sana kuzipata. Ninyi kama wasimamizi wa filamu mnapangaje kuwasaidia ili kupata uhalisia? Yeah, tumeongea vitu location lakini pia na costume. Sasa nikianza na location. Kwanza tumeweka taratibu kwamba kabla msanii au mdau wa filamu hajaenda kufanya kazi au ana kibali chetu. Lakini pia tuna utaratibu wa kutoa vitambulisho. Tumerasimisha. Sasa ukiwa na kitambulisho chetu na una kibali chetu, kile kibali kinakutambulisha kokote ambako unataka kwenda. Sasa ukifika kule kuonyesha kibali na kitambulisho, hakuna tatizo lolote. Watakuambia tu kwamba taratibu zetu ni hizi, sasa utafuata zile taratibu zao. Lakini angalau utapokelewa. Sasa narudia tena kwamba wapo ambao wanakaidi, hawapiti kwetu, wanakwenda kule, wanaanza kufanya zile kazi, ndio unakuta wanakutana na huo usumbufu. Kwa sababu hizo locations ambazo tunazosema, zipo tamthilia ambazo tunazifahamu zimetumizwa locations, zipo filamu ambazo tunazifahamu zimetumizwa locations. Sasa kwa nini hawa wakubaliwe, hawa wakataliwe? Ni kwamba kuna huyu ambaye amefuata taratibu, lakini kuna huyu ambaye ameenda kinyemela. Juu ya kibali tunachokupa pia tunakuandikia barua. Kama tunaona eneo hili labda inahitaji utambulisho wa ziada, tunakuandikia barua. Kwa sababu unapoomba unasema kwamba hii nitarekodi katika maeneo 1, 2, 3. Tunaangalia kwamba eneo hili labda inahitaji uzito wa barua. Kwa hiyo tunakuandikia na barua ya kukutambulisha. Lakini pia namba zetu zinakuwa zipo. Kwa hiyo ukipata usumbufu, ukitupigia simu, tunapiga simu eneo lile, kuna maafisa tamaduni ambao wamesambaa kila mahala. Tunapigia pengine afisa tamaduni wa Temeke kwamba kuna mda wetu yuko sehemu fulani amepata tatizo, tafadhali ndio akamsaidie. Anakwenda pale anatatua. Lakini kama hujafuata ile taratibu, hujapita kwetu, huna kibali, huna kitambulisho, ndio hapo unakuta kwamba kuna changamoto kubwa ambayo unakutana nayo hasa kwenye haya maeneo ni kuchajiwa fedha nyingi sana kupita hata ya shughuli unayokwenda kuifanya. Request kama hizi hamjawahi kuletewa? Sijui ni fedha nyingi kiasi gani na ni wapi, kwa sababu ninavyofahamu mimi tukisha kutambulisha pale, tayari tumesha kutambulisha. Kwa hiyo ukifika pale utakwambia tukumba taratibu ni hizi.
walikuwa melalamika kwamba Mbugani wanachanyiwa pesa nyingi, lakini tukajaribu kufuatilia tukaona no, ni shilingi 5000. Sasa wasema hiyo pesa nyingi ambayo inasema ni shilingi ngapi? Kwa wakati mwingine pia sijui niseme kwamba ni wanadamu ndio tulivyo, tunalalamika sana kuliko uhalisia. Kwa hiyo tunapopata malalamiko kwa tunafuatilia kwamba shida ni nini. Tunafahamu kwamba raia wa kigeni fee zao ziko juu, lakini kwa Watanzania tumejaribu kurahisisha kuwapunguzia mzigo as much as we can. Kwa hiyo hizo wanakuchangiwa fedha nyingi sijui ni wapi. Labda mimi niseme kwamba kama kuna mtu ambaye amechangiwa pesa nyingi mahala, hebu aje atuone tuone namna gani tunaweza tukamsaidia. Lakini pia hatuwezi kulazimisha, kwa sababu tukisha kutambulisha kwenye mamlaka fulani then utafuata taratibu zao. Lakini tunachoweza kufanya ni kuongea nao na kuwaomba kwamba jamani, hao ni wadau wetu, ni wa Tanzania, wako kihalali kabisa, hebu angalieni namna gani mnaweza kuwasaidia. Lakini hii ya kuchajiwa pesa nyingi nilisikia tu yule Mbugani akichofuatilia kwa kutoka kwamba ni shilingi 5000. Tumesoleza kwamba hizo. Lakini kuna swala la uniform pia umeniuliza, na kama ni pia nilielezea. Duniani kote watu huwa wanaongea tu, wadau wetu, kwamba Marekani unafika una uniform za polisi, unatenza. Sio kweli, kuna uniform maalum za kuigizia kama wanataka kuigiza kama polisi. Wa Marekani, askari wa Marekani wanavaa nyeusi, lakini kwenye filamu tunaona wamevaa light blue. Kwa zile ni uniform maalum za kuigizia kama polisi. Hivyo hivyo katika nchi nyingine. Sasa sisi hapa pia tulitamani kuwa na huo taratibu, na tulishaanza maongezi na haya majeshi, jeshi la polisi na mengineyo, kuona na magari tunaweza tukawa na uniform maalum kwa ajili ya kuigizia. Kwa walituelewa, na kuna wadau ambao tuliwaassign kazi ya kudesign hizo uniform. Tayari walishazidesign. Tulishakubaliana kwamba ukitaka kuigiza kama jeshi la polisi, wasema jeshi nayo yako mengi, kuna zimamoto, kuna trafiki, kuna askari nini wa raia, wote walikuwa tumedesignia nguo zao. Kwa sasa iko katika hatua ya makatibu wakuu wa wizara hizi, wizara ya ulinzi, wizara ya utamaduni na wizara ya mambo ya ndani, kuona na magari sasa wana compromise, wanakubaliana kwamba sasa hii iwe official na wadau wetu wao wanatumia hizo. Kwa maana kwamba tukishakubaliana, wakishakubaliana hivyo hao viongozi, zile nguo zitashonwa nyingi. Tunaweza labda tukampa mtu assignment, pengine kampuni moja tukaipa assignment ambayo itakuwa inashona zile nguo. Wadau wakitaka kuigizia wanakwenda kukodi kwa bei ndogo, au serikali tukawa nazo. Kwa hiyo tukawa tunaziazima kwa wadau, wanaigizia, wakimaliza wanazijulisha. Yes. Asante. Nashukuru sana daktari, nafikiri tuna mengi sana ya kuzungumza lakini muda wetu umetupa mkono. Yes. Lakini asante sana kwa kuweza kuja na kutolea ufafanuzi wa masuala kada, na siku zote huwa nasema Crown FM hapa ni nyumbani, usituchoke. Aina. Yakitokea masuala yote mazuri tutakutafuta, yakitokea utata pia ni vizuri zaidi kusudi tuweze kutoa ufafanuzi, Watanzania waweze kufahamu kabisa mambo ya utata ambayo yanasemwa. Sasa mimi ndio niweze kuyatolea ufafanuzi kwamba hilo pamoja kwamba inasema hili, lakini ukweli ni huu, sababu yanayosemwa mtu anaweza kusema lolote kabisa, anaweza kusema lolote anataka, lakini lazima kuwe kuna mtu ambaye anatoa ufafanuzi kusudi kuclear hiyo hali ambayo pengine nasema sasa. Asante sana na kila laheri katika kupeleka sinema zetu, filamu zetu. Asante. Yeah, kimataifa sana. Kimataifa, shukrani. Naam. Shukrani kwa wote leo anda kipindi hiki. Tukianza na msimamizi Matias ambaye huwa alikuwa ametuvimbia sana leo mlangoni. pamoja na Macrina Siovelo, pamoja na Martha amesikika hapa, JJ mpige picha yetu, Anoth pamoja na mimi naomba nitoe special DJ thanks kwa DJ Chiki what a playlist. Yeah. Asante sana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.